Nilikuwa kwako wewe mwanangu. Poa poa. Kwa ndo kazi, usiogope. Poa mwanangu, shangia sana jua. Poa sana. Unajua leo. Mwanangu, hichi kitu cha leo mpasikie leo. Ah, mwanangu mzigo wangu tusemeane kwa sababu yani. Mzigo kwa leo nimebugi, maana nimeingia kumkunja kwako kwa kazi, afu sasa kazi nyingi pengele. Shapigwa, sema sio mbaya wangu. Wiki jana nini safi. Naishi vema tu. Aidi bwana. Unaingia mzigo mpya ni tester. Sema zingatia. Siogope, safi. Mzigo tester. Niambie kitu. Hivyo vitu sasa hivi vitu na muda. Kuna kitu kipya kinaitwa ugolo wa mzungu. Waambia kama watakuniharibia soko kwa askari yangu. Sikia wewe unajua. Tunakwambia uhakika. Lete tuone. Mengia utawala unajua. Oya boy. Sikia unabisha? Unabisha? Poa sikia. Oa test mwanangu. Kama kweli kama tuaminishe. Kwa kazi. Hiyo bagi mwanangu. Oa fungeni basi. Poa tunafunga basi au vipi? Radio. Ete kazi tuone. Ete kazi mwanangu. Sikia sasa wala msiwaze. Mwanangu hata kuniharibia soko kwa askari wangu uongo. Huyu wapi mwanangu huyu? Kutaliwa ni soko. Mzigo ana. Au si? Poa na mzigo wapo. Poa. Kula vitu wanangu, kula vitu. Wazi wanangu, mzigo. Ala mzigo. Sadari mwe. Oya mwanetu una ndio kimetoka hivyo kijuzi tu. Au mimi kimetoka tu mimi ndio nimekipata. Yaani hapa naambia kuna mtu mwingine hapa anacho. Mimi. Kwa kweli mwana ndio kazi. Yeye ndio hivyo. Yeye shapigwa kujangua kazi sio kazi hata nini. Au vipi? Sio kazi. Still. Na naona jambo letu limeenda sawa sawia. Nini changamoto ya mzunguko wako wa siku zima? Nahisi tunahitaji nguvu ya ziada. Unafikiri nani ni mwaminifu? Ambaye ana uwezo wa kuambatana nasi na jambo likakaa sawa. Na ukae ukijua tunahitaji wasichana watatu ambao ni mashupavu na mwanamume mmoja ambaye akiambatana nawe mtakuwa wanaume wawili, wasichana watatu, jumla ya watumishi watano. Limeisha.
Dalali. Poa. Eh bwana vipi? Fresh. Ah. Unajua bwana kitu cha jana kile? Kile kitu noma. Ndio masaa katengeza ugoro. Lakini sio kama ugoro wa mzungu. Eh. Unapataje mwanangu? Pesa. Mwanangu. Bei gani sasa? 3,500. 3,500. Sio kesi mwanangu. Suni tunaingia. Baridi. Eh. Poa. Swazi mwanangu. Habari yako kisasa? Safi mambo. Poa. Natamani kujua ujira na ajira ulionayo. Ni aibu. Ila kwa nini unataka kujua? Nastahili kujua. Wewe ni binamu yangu. Nataka kuona mafanikio yako. Nikiamini ananiweza. Nalipo 70,000 tu. Ndio. Nikiada zote hizo. Haivumiliki. 70,000 yenyewe kulipwa mtihani. Ukivunja glasi na katu. Wakija wateja wakikushika ukiwakatalia, wakienda kusema kwa manager unakatwa. Na usipokuwa makini unalipwa 40,000. Nataka nikupe deal. Uko tayari? Mikazi yoyote nafanya.